that my school sana, Your Excellency. Sasa, mimi sitaki nilele maneno mengi. Lakini ni vizuri niseme, tunafurahia huu muhula wako sana. Kwa sababu tunaona, huu ni muhula wa urejesho. Tulipoteza mambo mingi sana. Kwa sababu moja tu, ati kwa sababu tulikuwa marafiki wa William Ruto. Nakumbuka tulikuwa na barabara inaitwa Kadageri Rukuriri Kadageri Kigumo Kavengero. Na tukaweza kuipitisha pale kwa budget tukiwa pamoja na Mheshimiwa High Excellency. Lakini ikatolewa kwa sababu gani? Ati sisi ni marafiki wa William. Tukawa na ile dhoshi damu na ikakuwa advertised kwa papers, Daily Nation na Standard. Lakini baadaye kidogo, tukaambiwa haitajengwa. Sababu gani? Sisi ni marafiki wa William. Sasa, mimi niko na furaha sana. Mimi na